Najua kila mtu hakutoka kwa miti. Oh, no. Alizaliwa na baba yake. Aende baba yake mpatie plan B. Mali huko nyamaza babu uko na pesa. Watana na plan B. Sababu gani? Maskari walidanganywa wameongezwa mshahara. Ya 1000 wakakatwa kwa ile pay as you want. Pay. We do get paid. I could have been one of housing levy. House kiangoa. Sai police housing levy. Police akona 60 years. Ana retire. Amewekwa housing levy. Kwani yeye ni sekta ya hizi miaka 100. Jesus is Lord. Na nilikuwa nimewawon. This man.